Thutha wa kugena kaunti ya Kiambu muthenya wa ira, muthafara wa NASA utongoretio ni murirukia wa federa ya President Raila Odinga werekeire icigo-ini mwanya mwanya guku Nairobi, iria ni hamwe na matura maria mari Kariobangi na gicigo kia ubunge kia Embakasi. Guku ndumiriri iria matugeirie muno ni akuria muingi wa kaunti no kiayumiria na njira nene ukanathura thirikari ya NASA. Watu wakiingia ndani wakipiga kura tik, kupiga tik, kupiga tik, kupiga. Ikifika saa 4 hiyo list inatolewa nje. Mnaangalia ni nani ambaye amepiga na nani hajapiga. Yeye hajapiga, hayuko kwa mstari. Sawa? Vijana mnaenda kama nyumba kutoa hao watu na kuleta kwa kituo. Sawa? Ohono maririkanitie muingi uyu ati magakorwo mariceba utigirira kura ciao ni ciagitirwo mukurigana nao ire hatikaine. Siku hii hakuna kulala. Sawa? Mnakesha mpaka alfajiri, sio? Alfajiri kifika tutaanza safari. Sawa? Manake kule Canaan bei ya unga iko mzuri. Sawa? Ire-ini riu no maugite ati wona maiyukia thirikari thogora wa muturire ni ugathie thi gwa kahinda ga thikũ 90. Na ciĩgie ithagathago iria cireyumĩririe muthenya wa ira icigo-ini cia Thika na Githurai, mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni orotete muhurani wa giturwa kia ugavana na tigiti wa Jubilee ta kihumo kia njukaniro iria iracũngĩrĩirie mwahuyu wa NASA gwĩthara. Kenya sio hapa tu Githurai. Wale ambao walifanya mambo haya tunawajua na tunawakemea. Wangapi na condemn kisa ambacho kilifanyika jana upande wa Githurai? Kwa hivyo Waititu na wenzake waambiwe tulishinda tear gas na tutashinda bomb. Icera ria NASA kaunti-ini ya Nairobi iria ni imwe ya kaunti iria merahagira unyiti mbaru na njira nene riukite riri itigaire thikũ 24 tuthie githurano-ini kinene. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.